السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم صلِّ وسلِّم على حبيبنا جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش ومن حوله وكرام بررة وكراما كاتبين ورضوان ومالك وسائر الملائكة أجمعين. اللهم صل وسلم على عبادك المحسنين. اللهم صل وسلم على عبادك الصالحين. اللهم صل وسلم على عبادك المخلصين، واجعلنا منهم وفيهم ومعهم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله. قبل sijazungumza kile atakachonijalia Mwenyezi Mungu kukizungumza, na kuombeni tuitumie hadhara hii kuwapa zawadi mashehe wetu. Hilo kwanza ni muhimu. Tutasoma surati al-Fatiha, kisha nitawataja baadhi ya mashehe kwa niaba ya wengine wote, na kila nitakapomtaja mtasema Allahumma ghufir lahu warhamu. Kisha sote tutasoma qul huwallahu tatu, tuwaombee dua, kisha ndiyo niendelee na kila atakachonijalia Allah hukizungumza. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Tutaanza na mkoa wa Kigoma. Tutaanza na jaddul mashaykh Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Sheikh Hussein Kitumba, Sheikh Halfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Kabeke Ibrahim Kabeke, Sheikh Isa Zaidi Nzuiba, Sheikh Ngariba Msafundi, Sheikh Thabiti Subumwe, Sheikh Hamisi Sinongo, Sheikh Yahaya Hamisi Sinongo, Sheikh Tawfiq Ibrahim, Sheikh Idi Hasani Kiburwa, Sheikh Isa Shaabani Simba, Sheikh Kasim Kangeta, Sheikh Alamin Abdallah, Sheikh Amiri Maftaha, Sheikh Mikidadi Yusuf, Sheikh Sharifu Mapanga, Sheikh Ahmad Sheikh, Sheikh Khalid, Sheikh Khalid, Sheikh Mustafa Khalid Siddiq,
Sheikh Ali Hamisi wa Mpwapwa, Sheikh Mzee bin Ferej, Sheikh Muhammad Al-Bukhuri, Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed, Sheikh Hassan bin Amir, na mashekhe wote na masharifu wa Lamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa'akrim nuzulahum wa wasi mudkhalahum wa ghasilhum bil ma'i was-sarji wal bardi wa naqihim min al khataya kama yunaqqa thawb al abyad min ad danas. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillah. Ndugu zangu wa Islam, tuko hapa tunapendeza mbele ya malaika, tunapendeza mbele ya roho za manabii, lakini kubwa kuliko yote tunapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapendeza si kwa sura zetu, bali tunapendeza kwa imani zetu juu ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunapendeza juu ya mahaba yetu, kwa mahaba yetu juu ya Qur'ani. Tunapendeza kwa mahaba yetu juu ya Uislamu. Na bila shaka malaika kutoka mbinguni wamejaa hapa kuliko idadi yetu. Na bila shaka milango ya mbingu saba iko wazi. Tunaangaliwa na malaika wanaobeba arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana wasita kulla shay'in rahmata wa ilma. Faghfir lil ladzina tabu wa tabu sabilak wa qihim azab al jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'atahum wa man salaha min abaihim wa dhurriyyatihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Malaika wanaobeba arshi tumewapa kazi ya kufanya. Wanambembeleza Mola wetu wakimwambia, Rabbana wasita kulla shay'in rahmata wa ilma. E Mola wetu, kwa hakika wewe umekienea kila kitu kwa huruma na ujuzi. Faghfir lilladhina tabu wa tabu sabilaka. Bas tunakuomba uwasamehe wale waliotubia na wakafuata njia yako ya Uislamu, ambao ndio sisi. Tunapata dua kutoka zaidi ya mbingu saba. Malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana wa adkhilhum jannati adnin. Waingize hao waliokesha kwa ajili ya la ilaha ila Allah. Jannati adnin allati wa'atahum. Pepo ya adni ambayo uliowaahidi. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Na waliofanya wema na watakaofanya wema katika wazazi wao na wake zao na vizazi vyao. Innaka antal azizul hakim. Tuitike amin kwa dua ya malaika. Tupo hapa tumependeza. Nani aliyetufanya tupendeze? Na kwa gharama gani mpaka akafaulu sisi tupendeze? Hakuna aliyetoa gharama mpaka leo tunapendeza. Wa kwanza
ni mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umri wake wa miaka 63 ambao umegawanyika katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza mwa kuzaliwa mpaka kufika miaka 40. Na awamu ya pili kutoka miaka 40 mpaka 63. Umri wote huu umejaa huzuni ya moyo wa mtume, majonzi ya moyo wa mtume, lakini pia majeraha ya mwili wa mtume kututengeneza sisi tuwe hapa leo. Gharama kubwa. Gharama kubwa. Ameishi miaka 40 akisifiwa kila nyumba. Akipita al-Amin, Swadiqul Amin, Swadiqul Amin. Paka mvua inanyesha. Al-Kaaba inabomoka. Wanajenga. Nani aweke Hajar al-Aswad mahala pake? Sisi ikawa kila wakalu, panga zikatolewa wauane. Mzee mwenye busara kasema, sikilizeni, tusubiri atakayeingia kupitia mlango huu ahukumu baina yetu. Bahati nzuri anaingia kijana Muhammadi mwenye umri wa miaka 35 anayependwa kila nyumba. Ya mubaraka. Ya Allah. Watu wakasema, huyu al-Amin amefika. Wa kulluna naqbaluhu wa narduahu. Na sisi sote makabila koo 12 za tunamkubali huyu. Akawaamua. Ameishi maisha hayo miaka 40. Lakini moyo wake haukuwa na furaha. Anafikiri namna gani nitawatoa hawa minadhulumati ila nur. Mpaka anakabidhiwa risala, sasa mambo yakabadilika. Kila kinywa kilichotoka sifa ya mtume Muhammadi sasa kinatafuta tusi gani kimtupie mtume Muhammadi. Huyu aseme sahiru, huyu aseme kahinun, huyu aseme sha'irun. Si kizazi kipya, ni wale wale waliomsifu mtume, ni wale wale waliompenda mtume, ni wale wale waliomwamini mtume, akawa ndio benki ya mali zao. Lakini kwa kuwaletea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kawa mwehu, kawa kuhani, kawa mchawi, kawa wakupigwa mawe, kawa wakupita katika mitaa ya Maka, anarushiwa michanga na watoto. Anaita maskini ya Mungu, mayuinuni liubaligha risalati rabbi, jamani nani wakunisaidia? Msaada na upata ni kutukanwa, kufukuzwa, kutemewa mate kichwani na kurushiwa mavi ya wanyama anapokuwa mesujudu. Hiyo ndio gharama. Labda niende Taif. Zaid ibn Harith, hebu nishindikize. Wanakwenda Taif kuomba nusura, kuomba msaada. Msaada aliyopata ni kutumwa machokola wampopoe mawe. Anapigwa mawe umbali wa maili zaidi ya 3. Zaid ibn Harith anakinga mawe yasimpate mtume, lakini mawe ni mengi, yanamiminika kama mvua, yanampiga Zaid ibn Harisa na mengine yanaipiga sura nzuri ya mtume, yanaupiga mgongo mzuri wa mtume, yanakipiga kifua kizuri cha mtume. Rasuli Muhammad. Damu kutoka utosini mpaka unyayoni. Gharama hiyo iliyotuweka sisi hapa tunafurahi na Uislamu. Anawaomba basi hao watu wa Taif, mmekataa kuninusuru, na kuombeni jambo moja tu, msiwaambie watu wa Maka kwamba mimi nilikuja huku kutafuta msaada wenu. Hata hilo wakakataa. Anarudi kwa unyonge, hebu piga picha.
Alikuwa na hali gani mtume siku hiyo? Mawe yamempiga. Aliyotaka wamsaidie wamemkatalia. Wamfichie siri wamekataa. Ana njaa, ana kiu, ana uchovu wa kwenda na kurudi. Sasa anafika mahala akiko hoi, anapumzika chini ya mti, ambapo chini ya mti huo ni pembezoni mwa bustani ya watoto wawili ambao nao ni maadui zake. Mtume anasema sasa, ya Rabbi, mimi nifanye nini? Allahumma anta rabbal mustadhafin. E Mola, wewe ndio Mola wa wanyamlezi wa wanyonge. Ila man tukilni. Nimepigwa niko hoi. Halafu mahala penyewe kituo cha kupumzika mbele ya hawa maadui ambao wanaweza wakanivamia. Lakini basi, illa mtakun alayya ghadab fala ubali. Kama ndio umeridhika basi. Anakuja Jibril alayhi salam, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Allah ameniamrisha nikutii kwa lolote utakalolitaka juu ya hawa kwa walioyafanya. Wewe na mimi tungesema nini? Kama tuko tayari kumlani tulio tofautiana naye maeneo ya kuweka mikono wakati wa kuswali, tungefanya nini? Ofa imetoka kwa Allah. Anaileta ni Jibrilu. Allah ameniambia, ya Muhammadi, nikutii kwa lolote utakaloliamuru juu ya watu wa Taifu na wa Maka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anainua mikono, ndio majibu yake. Wala hakusema tena na Jibrilu. Anamwambia aliyemtuma Jibrilu, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ahdi qaumi. Allahumma ahdi qaumi. Mola wangu, haina haja ya kuangamiza hawa. Wamu watakao silimu, wamu watakao nusuru dini. Inni arju ayukhrij Allahu min aslabihim man yatawalla. Ninayo matumaini pamoja na kupigwa kwangu leo. Ninayo matumaini pamoja na kuumizwa mimi Muhammadi. Ninayo matumaini, e Jibril nisikie. Ninayo matumaini, ayukhrij Allahu min aslabihim man yatawallahu. Allah iko siku atawatoa, kama si hawa, vizazi vyao ndani ya migongo yao watatoka watakao inusuru hii dini. Anasema hivyo, Maka kaacha wafuasi wachache, wengine kawaambia nendeni Habashia. Hana silaha, hana nguvu za kisiasa, hana nguvu za kiuchumi, hana nguvu za kijeshi, na msaada wa watu ameukosa. Lakini anasema arju ayukhrij Allahu min aslabihim man yatawallahu. Ninayo matumaini, iko siku ndani ya migongo ya hawa walionipiga mawe watatoka watu ambao watanusuru dini yake Allah. Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. E Allah, waongoze watu wangu, hawajui. Hiyo ndio gharama iliyotumika kujenga jengo hili. Na zaidi kuliko hivyo, hebu kila mmoja wetu amkumbuke mama yake mzazi na baba yake mzazi na kaka yake. Halafu nakuletea hawa watu watatu, Amara ibn Yasir na mzee Yasir na mama ya Amara. Uzibu fillah, waliadhibiwa kwa ajili ya Allah. Mpaka mama ya Ammar anafungwa mguu mmoja kwenye ngamia, mguu wa pili kwenye ngamia. Abu Jahali anamwambia toka ndani ya Uislamu. Mama anasema la ilaha ila Allah. Anaamrishwa ngamia huyu aende na huyu aende, na Abu Jahali au mwingine anachoma mkuki sehemu za siri za huyu mama.
wakati yuko biko inachanwa na ngamia wawili kwa ajili ya Allah. Hiyo ndio gharama iliyotuweka hapa tupendeze. Yasiri Kanyongwa Amara anateswa, anaona baba amekufa, mama amekufa, na yeye anateswa mpaka akasema ya hubba, labda watalegeza kidogo, akamtaja Mungu wao. Waislamu wakasikia wakasikitika, kafara Amara, ah, Amara amekufuru. Baada ya hapo mtume aliwaambia hapana, Amara imani yake imejaa kutoka utosini mpaka unyayoni. Jaalia Bilali ni kaka yako wa tumbo moja. Amefungwa kamba Bilali. Wanapewa watoto wa mburuze. Anapelekwa katika bonde la Ramdhai kama sikosei. Bonde ambalo lina joto mawe yake, ukikata kipande cha nyama ukakiweka pale, baada ya saa moja kimeiva. Huo hapo ndio anawekwa Bilali, hali ya kuwa mgongo una majeraha ya mijeredi ya Umayya bin Khalafi, na juu yake kuna jiwe zito. Bosi wake anamwambia la tazalu hakadha hata takfura bi Muhammad, utabaki hivi hivi unateseka mpaka umkatae Muhammad. Bilal anasema ahadun ahadun Allahu ahadun, mpaka Abu Bakari anapita anamwambia ala tataqillaha fi hadha almiski hatta matatu azibuhu. Umayya utampaka lini wewe? Umayya, umuogopi Mwenyezi Mungu juu ya maskini huyu? Utamwadhibu mpaka nini, mpaka lini? Umayya anamwambia anta allazi afsadtahu, wewe ndio umemharibu na hiyo dini yenu ya Uislamu. Kama unataka basi mnunue. Sina Abu Bakari akamnunua. Sikutaka kwenda sana huko. Itaka tu ujue wewe ambaye uko hapa unaona raha. Mtume anatajwa unaruka. Ni haki yako kuona raha. Lakini raha hii gharama yake unaikumbuka? Ni gharama kubwa sana. Ni gharama kubwa sana iliyoiacha sura ya mtume iondoke duniani na majira na makofu. Ni gharama kubwa sana ambayo imewaacha wajane wa zama hizo. Mwanamke anapoagana na mume wake, anapokwenda fi sabi jazakallah, anapokwenda fi sabilillah, wanaagana kwa heli, yani yule mama anabaki yuko nusu eda. Na baadhi yao walikuwa wanaomba hasa wakati anapokwenda fi sabilillah kupigana, Allahumma la taruduni ila ahli, Mola wangu usinirudishe kwa watu wangu, kwa ile raha ya kufa shahidi kwa ajili ya Uislamu. Mwanamke anafiwa na mume wake anakufa shahidi, anaolewa na mwingine anakufa shahidi, anaolewa na mwingine anakufa shahidi. Mwanamke anakalia eda waume wawili watatu wanne, wote walikatwa vichwa kwa ajili ya hii dini. Hiyo ndio gharama iliyotuweka leo hapa. Tunaifikiri? Tunapata muda wa kukaa tukafikiri kwamba sisi ni matunda ya mti gani? Sisi ni matunda ya mti wa huzuni. Sisi ni matunda au ni jengo ambalo resho yake, kokoto zake ni mifupa ya maswahaba iliyovunjwa na mapanga ya makafiri. Na maji ya kutengeneza tofali za jengo hili la Uislamu ni damu ya maswahaba. Na machozi ya wajane waliobaki Madina. Na machozi ya mayatima ambao baba yao amerudisha tu ngao yake na upanga wake na farasi wake labda, lakini mwenyewe kabaki Uhudi, mwenyewe kabaki Khaibara, mwenyewe kabaki Tabuk, mwenyewe kabaki kwa Bani Quraidha. Machozi yale na damu ile na majeraha yale ndo leo tuko hapa. Tunamlipa nini mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake?
Hatujaangalia tabu za kina Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbali, Maliki, Abu Hanifa na wengineo. Walio tutengenezea hata tukajua tunatawaza vipi, tunaswali vipi. Kabla ya huko, ambako huko ni wino na kalamu na mioshi ya koroboi kukesha usiku, wanaandika masala mbalimbali. Nayo ni juhudi kubwa pia, ambayo sisi tumekalia kuvinuku vile vitabu na kupishana basi. Kila Muislamu, kila mama wa Kiislamu awe anaikumbuka tabu ya Bibi Khadija, awe anaikumbuka tabu ya Bibi Aisha, Bibi Fatuma. Na kila Muislamu, tusiende tu, tusitafute Uislamu wa starehe, raha, vyeo, heshima, pongezi na sifa. Tukisifiwa alhamdulillah, watu wakikusifu si kosa, ila useme Allahumma ij'alni kama yazunnun waghfir li ma la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, naomba unifanye kama hivyo wanavyonidhania watu vizuri, na unisamehe kwa yale wasioyajua. Lakini kubwa sana, hebu kila mmoja ajiangalie kwenye kila mmoja anajijua mwili wake. Akiingia bafuni au akisimama mbele ya kioo kikubwa, atafute ana kovu ngapi kwa ajili ya Uislamu. Khalid ibn Walid amekufa kwa ugonjwa wa kawaida kitandani, analia, anasema nimeingia katika vita, katika jihadi, nikitamani kufa shahidi. Mwili wangu hakuna sehemu ya shubiri moja ambapo hapako salama. Hapa pana tundu la mshale, hapa tundu la ncha ya upanga. Lakini anasema leo ninafia kitandani kama mtoto wa ngamia, analia, hakufa fi sabilillah. Lakini yeye mwenzetu anakufa ana makovu mwili mzima. Wewe ukiwa na makovu ni ya dripu, wewe ukiwa na makovu ni ya sindano za masaa, wewe ukiwa na makovu ni ya ngumi za kupigania siti kwenye basi, wewe ukiwa na makovu wengine ni ya kufumania au kufumaniwa. Sayyidina Umar aliyemuosha anasema, maana baadhi ya mambo ya maiti yanasemwa, amekuta mgongoni kwa Sayyidina Umar kuna alama nyingi za bakora. Alikuwa akifanya muhasaba na murakaba, akijihesabu, akigundua makosa anamwambia mtu gizani siri yake na yule mtu, nitandike. Anapigwa bakora kuiadhibu nafsi yake. Wewe iko siku ulimpa bakora mke wako akutandike kwa sababu melala mpaka jua limetoka hujaswali alfajiri? Wewe iko siku ulimpa bakora rafiki yako aitandike hiyo nafsi yako kwa sababu umekaa kuangalia mpira mpaka magharibi na isha vimekupita? Hilo moja. La pili, kuna gharama nyingine ambayo ni msingi aliyoujenga Mtume, na hiyo ndio itakuwa namalizia mada yangu. Yaani huu Uislamu Mtume ameuweka sasa baada ya kufika Madina juu ya msingi wa umoja na mshikamano. Siku yoyote ummati Muhammadi watakapoacha msingi huo au watakapojitahidi kuubomoa msingi huo, kiyama hakiko mbali. Allah anasema katika sura al-Anfal aya ya 62 63, wa yuridu khiyanataka wa yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Ikiwa Mayahudi wanaoleta mikataba na nini na nini wanataka kukudanganya, fa inna hasbaka Allah, basi fahamu kwamba Allah atakutoshereza. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi
Wabil mu'minin, naomba katika nukta hii ya pili nako mnisikilize vizuri kama mlivyonisikiliza mwanzo. Nimehama kwenye sura ya msingi aliyo yani kwenye gharama iliyotolewa na mtume na maswahaba tukapatikana. Sasa tumeshapatikana na Uislamu ndio huu tunao. Sasa nataka nizungumze. Je, tunauhami au tunaubomoa? Ndio mada yangu nitakayomalizia. Huwa allazi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Ayyadaka. Mtume yeyote huwa ana katika vitu anavyovihitaji kwa Allah ni taayidi, msaada, kutiwa nguvu. Huwa allazi, huyo Allah ambaye anakutosha wewe Muhammad, ndiye ambaye ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina. Yeye ndiye aliyekutia nguvu wewe Muhammad kwa nusura yake na kwa kukupa waumini. Waumini wenye sifa gani? Wa alafa baina kulubihim, na akaziunganisha nyoyo zao. Wa Maka na wa Madina wakawa wamoja. Wa Madina wenyewe au sina Khazraj wakawa wamoja. Wakati kabla ya hapo walikuwa ni maadui. Wa alafa baina kulubihim, na akaunganisha nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jamia ma alafta baina kulubihim. Lau wewe Muhammadi ungelitoa vyote vilivyoko ardhini ukawagawia ili waungane wawe kitu kimoja, ma alafta baina kulubihim, usingeweza kuziunganisha nyoyo zao. Walakinna Allaha alafa bainahum, lakini kwa sababu dini anayokupa Mwenyezi Mungu ni dini inahitaji umoja na mshikamano, basi alafa baina kulubi, alafa bainahum, amewaunganisha nyoyo. Innahu azizun hakim. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anapomalizia kwa majina yake, zingatia ujumbe ambao unakuwa umetangulia. Ujumbe uliotangulia ni taarifa kwamba yeye alinumsuru mtume. Wa illa tansuruhu faqad nasalahu Allahu iz akhrajahu allazina kafaru thaniya thnaini kule. Ujumbe pia ni kwamba ili dini isimame lazima waumini wa dini hiyo nyoyo zao ziwe moja. Mwisho namalizia innahu azizun hakim, kwamba yeye ana nguvu, angeweza kukunusuru hata bila pango, hata bila maswahaba, bila nini, angeweza. Lakini hakimun ni mwenye hekima, kwa sababu hii dini si ya upweke, ni dini ya umoja, basi amepitisha nusura yake kwa watu. Turudi kidogo nyuma kwa kaka yake na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mwingine Nabiullahi Musa. Nabii Musa alipoambiwa izhab ila Firauna innahu tagha, anaambiwa akiwa peke yake, izhab, nenda kwa Firauni, hakika yeye amefanya jeuri. Nabii Musa akaomba nyenzo, akasema rabbi shrahli sadri wayasiri li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kwanza aliomba mambo yanayoendana na hali yake binafsi kwanza. Rabbi shrahli sadri, Mola wangu nikunjulie kifua changu, na unirahisishie jambo hili, na unifungulie mafundo kwenye ulimi wangu, ili wafahamu maneno yangu utakapoenda kuambia. Lakini akajua bila umoja, bila kuwa na msaada, hawezi kufaulu, kazi itakuwa ngumu. Akasema waj'alli wazira min ahli Haruna akhi ishdud bihi azri wa ashirikuhu fi amri. Baadhi ya aya nitakuwa sizifasiri kwa sababu nazungumza mbele ya mashehe wangu watupu. Akaomba kunjuliwe kifua, akaomba kwamba waj'alli waziran min ahli, na unipe msaidizi katika familia yangu. Akampointi Haruna
Na akasema kwamba natumaini nikiwa tuko wawili tunasaidiana, basi kai nusabiha kakasira wanazukuru kakasira. Tutapata ile fursa ya kukutaja sana na kukusabihi sana. Mwenyezi Mungu anamwambia, kama vile anamwambia kwamba wewe unanifundisha hilo. Kwanza ni kuambie Musa, kade utita suulaka ya Musa. Hilo kwanza limepita. Lakini nakukumbusha Musa kwamba mimi najua umuhimu wa msaada, umuhimu wa umoja, umuhimu wa kushikamana, umuhimu wa kusaidiwa na kusaidiana. Wala kade mananna alaika maratan ukhura iza auhaina ila ummika ma yuha aniqdhifihi fi tabut faqdhifihi fi lyami faliyulqihi lyamu bisahili yaakhudhuhu aduu li wa aduu lak wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini izi tamshi ukhtuka fatakulu hal adullukum ala man yakfuluhu farajanaka ila ummika kai takarra ainuha wala tahzan waqatalta nafsan fanajainaka min alghammi wafatannaka futuna walabista sinina fi ahli madiana thumma ji'ta ala qadari ya Musa wastana'tuka li nafsi. Nimesema sintofasiri kila aya kwa sababu nazungumza mbele ya mashehe wangu, lakini jumla ya maneno haya ni kwamba Musa, wewe usipate taabu. Nilisha kufanyia isani mwanzo. Nilipomwambia mama yako akiogopa kwamba mgambo wa Firauni watakuja, watavamia ndani, watakuchukua, wakakuchinje. Fanya haraka, mtupe mtoto katika sanduku, umtupe kwenye chemchem, chemchem itampeleka baharini, ataenda ufukweni, maadui dadui yake atamuokota na nitamrudisha kwako. Na dede yako nikamuingiza katika hilo. Kwa hiyo ulipata msaada wa mama, ukapata msaada wa dada yako, ukapata msaada wa vijakazi wa Asia binti Muzaham, ukapata msaada wa Asia akamwambia Firauni la taktuluhu. Lakini pia ulipouwa mtu ukapata msaada wa usalama wa taifa mmoja akakuletea siri ya ikulu kwamba innal mala'a yatamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin, ukakimbia kule. Pia nikakupa wasaidizi, ukakutana na mabinti wawili wa mzee Shuaibu, wakakupeleka kwa baba yao akakupokea akakuozesha, ndo leo na kutuma kazi. Wewe unaniambia huyo Haruna ni wako, nendeni izhaba ila Firaun innahu tagha. Umoja na mshikamano. Haya, imefika siku ya siku anatakiwa Musa kwenda kupokea Taurati. Anamwambia Haruna ikhlifli fi qaumi, na kukhalifisha uwe khalifa uisimamie kaumu yangu, mimi natakiwa kule mlima wa Sinai. Sawa bwana mkubwa. Anakwenda Musa, anaambiwa mbona umeacha watu wako? Hao hapo wanakuja, mimi nimewahi ili wewe uwe razi na mimi. Aambia mambo yameharibika huko. Inna kad fatanna qaumaka wa afadallahum samiriyo. Tumeshawatia mtihani watu wako kule na mtu anaitwa Samiriyo kishawaharibu. Musa anarudi na mbao zake za Taurati, amekasirika ghadhibana asfa. Anafika, anatupa mbao kule, anamshika Haruna. Nisikilizeni vizuri hapo. Anamshika kichwa na ndevu, anamyajuruhu ilaihi. Anamwambiaje? Ya Harunu, ma manaaka izraaitahum dhallu alla tattabi'an afa'asaita amri. Kishaona pale ndama watu wameshughulika tu kumwabudu, na ameshapewa taarifa watu wako wameharibika. Sasa anamshika aliyemwachia zamana. Ma manaaka izraaituhum dhallu alla tattabi'ani, kitu gani kilichokuzuia pale ulipoona wamepotea? Kwa nini hukunifuata? Huyu ni Musa, ni nabii, ni almasum,
Maono yake yeye anaona ilikuwa ni hekima na busara Harun angetimuambio kumfuata kule, kaka huko mambo yameharibika. Lakini Haruna hakuona hivyo. Anamjibu kaka yake. Kiumri Haruna ni mkubwa, kicheo Musa ni mkubwa. Anamjibu bosi wake, anamwambia, kwanza anamwambia, ya buna umma la ta'khudh bilihiyati wala birasi. Bwana tafadhali, kwanza hebu unaniumiza, usinishike ndevu zangu wewe. Si mnajua nguvu za Musa, ngumi yake moja mtu anakata moto. Fawakazahu Musa fakadha alayhi. Ndo habari za Musa hizo. Sasa leo zamu ya Haruna sasa. Tena ghadhibana asfa, kule alikomtandika yule Misri ngumi ilikuwa ni kuamua tu na kwa nia ya kumuonya. Hapa ghadhibana asfa, hapa kakasirika kweli kweli. Unafikiri huo mvuto ulikuwa wa aina gani? Haruna kaona hapa, kabla ya kujenga hoja, kwanza ni nusuru ndevu zangu na kichwa yangu kwanza. La ta'khudh bilhiyati wala birasi. Tafadhali bwana, usinivute ndevu wala kichwa. Kisha kaleta hoja. Sasa iangalie hoja hii ambayo ni fikra ya Haruna, na uangalie fikra ya Musa, na hawa wote ni sio maimamu hawa wa madhehebu. Hawa sio maimamu hawa. Hawa ni mitume alayhi masallatu wasalam, ambao Mungu anasema salamu na ala Musa wa Haruna. Musa anaambiwa na ndugu yake Haruna, inni, upige mstari hapo, inni khashitu an takula farraqta baina bani Israil walam tarqub qawli. Inni khashitu an takula, mimi nilichelea usije. Mimi nikija mbio huko, nilijua kwa vyovyote vile hawa hawawezi kuwa wamepotea wote. Nitakapoondoka wapo watakao nifuata na watu watakao baki na ndama wao. Tayari nitakuwa nimeugawa umma. Khashitu an taqula farraqta baina bani Israil. Nimeogopa usije ukasema nimewafarikisha wana wa Israil, sikusubiri maamuzi yako. Musa alikubaliana na hoja hii. Akaachana na habari ya Haruna, akamshughulikia Samirio. Tunajifunza nini? Ndio hapa mimi nitamalizia mada yangu. Nabii Musa, Nabii Haruna, kwa kujua umuhimu wa umoja, amevumilia shiriki inafanywa pale. Wewe huwezi kuichukia shiriki kuzidi Haruna alayhi salam. Na hakuna dhambi mbaya chafu isiyotakiwa kuvumiliwa kama shiriki. Lakini Haruna anajua kuliko kuwagawa watu waumini wakapatikana makundi mawili, kuja kuwaunga tena ni gharama kubwa. Bora nivumilie Musa mwenyewe arudi, tuone tunafanya nini. Amekaa pale anaumia. Wewe leo hauko tayari kumvumilia mlio tofautiana juu ya fatwa fulani katika dini yenu. Wewe leo hauko tayari kumuita, acha ile kumvumilia, hata kule kuendelea kumuitakidi kwamba ni Muislamu. Kuna watu wamefikia hatua hawako tayari. Leo umma huu wa mpenzi Muhammadin, ambao hata hawa waliokusanyika hapa wamo ambao ndoa hawazitaki, hata hawa walioko hapa wako ambao ukewenza hawautaki, bora uwe mtu waote. Wengi wali, baadhi ya walio hapa hawajaswali teleo na pengine na kesho hawataswali, na walioswali baadhi yao hawajui wanachokisema ndani ya swala, na wanaojua wanaswali huko hawafikirii hicho wanachokijua. Hiyo ni hali ya mjini. Nenda vijijini, kuna baadhi ya vijiji anakufa mama wa Kiislamu
anaoshwa na wanaume kwa sababu hakuna mwanamke anayejua kuosha maiti. Vijiji kama hivyo Tanzania au Afrika Mashariki, sehemu za vijijini ni vingi sana. Mpaka leo bado kuna vijiji ambavyo mwanamke akikatikiwa na nifasi anaitwa shekhe kuja kumuogesha bafuni. Wakati umma huko katika hali hiyo, njoo uangalie mayatima wameamua kama barabarani, na badala ya kufikiri kuwasaidia wakapewa jina la chokola au watoto wa mtaani. Waangalie wajane waliofiwa, familia ya mme inamfukuza na jamii ya Waislamu haimfikirii. Waangalie walemavu wa Kiislamu, nani anafanya fikira juu ya kuwalea? Waangalie wazee vikongwe wa Kiislamu ambao Mungu amewapa baraka ya umri mrefu, wakabaki peke yao, watoto walishaondoka, ndugu walishaondoka, anahangaika, mwisho akiwa na bahati anaomba kukaa msikitini. Anakaa msikitini, hakuna anayejua amekula au hakula. Jamii kama hiyo, ikiwa maulamaa wa jamii hiyo kazi yao ni kutukanana, kila mmoja anakusanya vitabu kutafuta namna ya kumradi shekhe mwenzake, na yule na mradi, basi imebaki ni kuradiana kama mapigo ya radi, huku umma unateketea. Mayatima hawana mlezi, wajane hawana msimamizi. Watoto wa Kiislamu wenye akili nyingi waliohifadhi juzu 2, 3, 4, 5 wamefanya vizuri katika masomo ya form 4 au form 6, wanataka kwenda vioni, hakuna wa kuwasaidia. Waislamu wako wanagombania hitilafu za madhehebu, na Haruna anavumilia shiriki inafanyika mbele yake, lakini asiwagawe wana wa Israeli. Wewe huvumilii aliyefunga mikono shingoni kwenye swala, humvumilii aliyefunga tumboni kwenye swala, humvumilii aliyeswala amenyoosha mkono, humvumilii aliyeacha kufungua leo anafungua kesho, humvumilii aliyefungua leo, humvumilii, hatuvumiliani. Waislamu wa Tanzania wote ni wengi ndio matajiri, kila mkoa na kila wilaya, iko wapi mifuko ya zaka? Wafugaji wengi ni Waislamu. Wakulima wengi ni Waislamu. Hatuna habari ya kuunda taasisi angalau za kimkoa chini ya uongozi wa shekhe wa mkoa na viongozi wengine wa taasisi walioko mkoani, au chini ya uongozi wa shekhe wa wilaya na viongozi wa taasisi zingine wilayani, wakatengeneza lujna, taasisi ya zaka, wakaorozesha wafugaji, wakawaorozesha wakulima, wakaorozesha wafanyabiashara, wakatayarisha utaratibu wenye amri kwamba kila mmoja lazima atoe zaka. Zaka ile ikishughulikiwa, wale wanaokusanya ng'ombe za zaka watapata ajira, wale wanaozilinda watapata ajira, wanaojenga magodauni ya kukusanya nafaka watapata ajira, wanaolinda hiyo nafaka watapata ajira, wanaokwenda na makwama kukusanya mipunga ya zaka na mahindi watapata ajira, wanaoratibu, wanaofanya sensa ya kujua mayatima wastahiki ni wangapi watapata ajira. Umaskini omba omba itapungua au itamalizika kabisa. Lakini tutafikiria wapi hayo wakati tunafurahia kuingia kwenye YouTube kumwangalia shekhe fulani amemradi shekhe fulani, shekhe fulani amemradi shekhe fulani, paka kiyama kinakuja, wanufikha fisuri faizahum in kanati illa sayhata wahida ta'khuzuhum wa hum yakhsimun. Ugomvi tu. Kwa hiyo nausia kila tunapokutana, kabla hatujaanza mambo yetu, tuwarehemu mashehe wetu, moja hiyo. La pili, tufikirie gharama iliyojenga Uislamu huu ambao leo sisi tunauchezea. La tatu,
Tuvumiliane katika tofauti zetu za kimawazo, kiufahamu, kimazehebu, tuunde umoja, ndio aliyotuachia mtume. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.